Karibu tena uwanja Benjamin Mkapa, Tuisila Kisinda alimleta akamleta akamtingisha. Wow! TK Master. TK Master Tuisila Kisinda alitoka kwa speed. Wow! Mwamuzi alisema alienda kwa speed. Absolutely. Akasema usimtanie. Akaweka konga lile. TK Master Tuisila Kisinda speedman. Kuna nafasi pale sasa. TK Master anabembeleza. TK Master. Pitia TK Master Tuisila Kisinda amekusha fungua turbo. Ndolo waterfall. This is very amazing. I had never seen. I wish my highness could be there. Babes and babes.